Kwa niaba ya kampuni ya Sportpesa, napenda ni wakaribishe wageni wetu kutoka Singida Fountain Gate. Tumezoea kuita Singida Big Stars. Shughuli ya leo ni shughuli ambayo ni ya kimkataba zaidi, ambapo Sportpesa tukiwa ni wadhamini wa Singida Fountain Gate katika udhamini wa miaka minne, ambao ndio kwanza tumemaliza msimu wa kwanza, tumeona timu yetu ya Singida imepiga hatua kubwa sana kuingia top 5, yani katika wale watano waliofanya vizuri, Singida ni timu ya nne. Wanatufanya sie wadhamini tujisikie fahari sana. Tumejisikia fahari sana, na kwa hali hii, kwa mujibu wa mkataba ambao tuko nao, tunapaswa kuwapa bonus kwa kufanya kazi vizuri sana. Wangekuwa ni wa kwanza, of which na tamani kabisa katika msimu unaokuja wakijiweka vizuri sana waweze kufanya vizuri, wasishuke hapa ambapo wameweza kufika mwaka huu, ili na sisi nembo yetu ya Sportpesa iweze ikapanda zaidi. Kwa hatua ambayo wao wamefika, tutawapa bonus ya shilingi milioni 50 kwa kufanya hivyo. Tangu tumeingia katika udhamini wa mpira wa miguu mwaka 2017, tulikuwa ni kampuni ya betting peke yake Tanzania inayodhamini timu za mpira wa miguu. Tulikuwa sisi peke yetu, na nafurahi kuona kwamba wengine sasa wameweza kuingia. Kwa kufanya hivi, maana yake ni nini? Maana yake lazima turudishe kile tunachokipata kwenye mpira wa miguu. Lazima turudishe kwenye mpira wa miguu. Sisi Sportpesa tuna timu tatu ambazo tunazidhamini, zote ziko kwenye Premier. Timu ya kwanza ni mabingwa wakati wote, Young Africans, Singida Fountain Gate. Nao wamekuwa ni timu ya nne. Wametupa faraja kubwa sana, tumefurahi sana. Lakini timu nyingine ambayo tunaidhamini na Mungu imekuwa ni timu ya tano. Hivyo utaona kwamba timu zote ambazo zinadhaminiwa na Sportpesa zimeweza kufanya vizuri sana. Hii fedha msione ndogo, ni kile kitendo cha sisi kusema asanteni, kiwatie ari na moyo zaidi ya kuweza kufanya vizuri. Sportpesa, make it count.